Yesuni wangu wa uzima wa milele. Oh, nakupenda Bwana ni wa uzima wa milele. Yesuni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, anabariki Bwana ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ni wa uzima wa milele. Wa milele. Wa uzima wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Neema imefunuliwa. Neema, neema, na imefunuliwa. Neema kwa wazee wetu. Neema imefunuliwa. Neema, neema, na imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, na imefunuliwa. Neema kina mama. Neema imefunuliwa. Neema, neema, na imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, neema, na imefunuliwa. Neema kwa watoto wetu. Neema imefunguliwa. Neema, neema, na imefunguliwa. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema, neema, na imefunguliwa. Mungu akawa ame
aliyependa ulimwengu akaanza kufanya mpangilio atakayokuwa anamwokoa binadamu. Baada ya mtu kukeuka maadili ya Mungu pale Eden, baraza ilikaa ambayo kila moja alishindwa. Maki ilikuwa inaonyeshwa kama television, yani jinsi itakavyofanya atakayeokoa binadamu ambaye ametenda dhambi. Ikawa inaonyeshwa kwa marefu na mapana sana, ili mtu ambaye atakayejitokeza aweze akaokoa binadamu aliyefanya dhambi, ambaye ni wewe na mimi. Haleluya. Amen.